travel. Hey, tunaambia kama mzee alimbaya ni moto mzee. MMU Diaries. Isia man. Ah mzee. Galado aka Kichonyanya uwesap nite zote. Starting Galado lakini starting Galado. Inule sita ni pata la leo ama kijani pale sima Thailand. Hype man mzee special pale tena wote. Tunacheki. Mambo yangu tunajua. Ojar parent but even man. Ah, it's black man. So my name is Scrap. Yeah. So I'm the end of black. AKA black man. AKA black alpha. AKA rapster. AKA rap genius. The original gangster from the Reke gang. Yeah, man. He's already in a damn band. Also, he's part of a label like keep up of wearing a suit. The Kusa. Lakini ina noma bana. So hiyo story imekuwa ile film bana. Nina mabeshi
Nishai micro boy by the way. Ni comrade mpiti bana tunawachenge game pale hall bana nini. Ni msetu mkulu ametulia bana. Prasia Mungu mabe, prasia Mungu. We bra bana kusikia story ni umeland leo ni. Hizo ipo ndio usikia bana. Unajua hivi ni mtume hapa ni pale crystals na the big up watu wangu wa crystals. Yaani bra lazima tu ataje mita zake. Mita zake tu mambo yake huko. Chupa moja mbili kali. Sasa ilikuwa Kilala na nyota, najitambara mwezi kisa na nyota. Ani mkande amechoka, nitembe na ulimi kote kanyoka. Mapenzi niongea.